Haya tunasema msafara unaongozwa na mama wetu First Lady, Mama County, Mama Janet Kasili Barasa. Mkewe gavana wa kaunti ya Kakamega, Profesa Janet Kasili, anaongoza maadhimisho ya siku ya kina mama ulimwenguni katika kaunti ya Kakamega. Yani tunakwambia tunaelekea pale Africa Corner. Sherehe za siku za leo zikiongozwa na mama Profesa Janet Kasili Barasa. First Lady Kakamega County. Mahudhurio ya hotuba za maadhimisho hayo yanaendelea katika uwanja wa Approved School iloko mjini Kakamega.